sasa tufululize hadi kule Kisii ambako idadi kubwa ya popo wanaoishi katikati ya mji wa Kisii imeendelea kuhangaisha wakazi, huku baadhi wakidai viumbe hao husababisha usumbufu na kuhusishwa na imani za kitamaduni. Sasa wakazi wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwahamisha popo hao kutoka maeneo ya makazi na biashara zao. Ruth Mbula na ripoti hiyo kutoka huko. Eneo hili la Sports Club ni maarufu kwa popo. Kila mti eneo hili umesheheni wanyama hawa. Wakazi wanaelezea ufahamu wao kuwahusu. Tulikuwa tunaambiwa ukipata kwa nyumba inaweza kuchukua masikio yako tukiwa watoto. Kwa hivyo tulikuwa tunasiogopa. Zamani asikuwa kubwa kama hii. Kulikuwa na ndege nyingine ndogo ndogo. Lakini kulingana na Kisii asikuwa ndege mzuri. Wanyama hawa wanaaminika kuwa na msimu wake na wamekuwa wakihamahama maeneo mbalimbali mjini Kisii. Hawa ndege mosi wanakujanga mwezi wa 6, ikifika by November December wamepotea. Hivyo kila mwaka. Sasa hizi kubwa zimekuwa zikuja hapa Kisii. Sema kama miaka si juu sana zimekaa. Lakini hapo sometimes zinatoka zinarudi. Mahali zinaenda tujui. Wazee katika jamii ya Bagusi wamesema wanyama hawa wana ishara ya laana na kitamaduni. Kuonekana kwao ilikuwa ni ishara kuwa jambo mbaya litatendeka. Zilipokuwa zikionekana ni kwamba itakuwa ni batika, si mambo mazuri. Kwa Kizungu tunasema bad omen. Kwa hivyo watu wako wanasipenda sana, sababu ni mbaya. Wakipotea, wapotee muda. Kama wanaishi pamoja wapotee muda, inamaanisha kuna uzuri utakuja. Lakini wanapoungana pamoja na wanapiga makelele vile wanafanya sahi, basi hapo kuna shida. Wakazi sasa wametaka serikali kuwaondoa eneo hili, kwani wanaamini hawana faida yoyote. Sinaribu uchafu yao inachacha hapa kwetu. Asakalja inawakalja atusichukulie kama kuwa wanyama wazuri. Kwa hivyo asikuliwi. Asina faida yoyote sisi kwetu, ila tu ni kuharibu mazao na hii miti yetu. Watu wa wanyama watu kubali tusiue. So ni vizuri watafute mbinu wasiondoe ziende mahali zinakaa. Okay. Kwa sababu wanyama pia Mungu aliwaweka wako na nafasi yake. Nikiripotia runinga ya NTV Mashinani, jina langu ni Ruth Mbula.